combatir la haine. Allô? Allô? Kile kimetokea hapa. Halo. Halo. Habari yako? Habari salama za kazi. Wewe ni nani? Mimi ni Yusuf kule winga tishio zaidi ndio. Na kupata kaka yangu toki na toka na radi Manyara huko kwenye mdoto mkuu wa Manase kaka. Kutoka Manyara, Tanzania. Karibu sana. Nashukuru bana kaka yangu, mimi mwenyewe ni mshabiki mkubwa wa mnyama kwa leo na furaha sana sana sana. Sina hata namna ya kuelezea, ila ni wapongeza wachezaji wa Simba pamoja na wafuasi wa Simba. Bila kumsahau tajiri wetu Mohamed Mo, kwa sababu hata yeye kuja kwenye malengo haya ni amejitahidi kupambania na kuikia katika klabu yetu. Sasa Ero, asante sana. Amani sana kaka Yusu. Okay, poa poa. Huyo ni msikilizaji wetu kutoka Manyara, shabiki wa Simba, naye huyo akizungumza nasi moja kwa moja kutoka huko. Maoni yake, amepongeza viongozi wa Simba, amepongeza timu yake ya Simba kwa kupata ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa msimu huu. Shukrani sana ziwaendee Tigo ambao tumekuwa nao kwa habari za michezo za nyumbani. Home ground yetu tunaita hivyo, na nikwambie tu kwamba kwa hivi sasa hauwezi kupata shida kabisa kuhusiana na saizi yako. Unajua kuwa saizi yako iko mtaani kwako? Ndio, kila mtu ana saizi yake mtaani kwake. Hii ndio habari mpya kwa sasa, yaani upatikanaji wa vifurushi vya saizi yako kutoka Tigo umerahisishwa. Kila wakala wa Tigo rusha mtaani kwako, au wakala wa Tigo pesa au freelancer anayo saizi yako. Unachotakiwa kufanya ni kutembelea tu kwa wakala wa Tigo rusha na umwambie akuunge moja kwa moja na kifurushi chako pendwa cha saizi yako, na utapata dakika MBs pamoja na SMS zile zile ulizozoea kuzipata pale unapokuwa unajiunga mwenyewe. Furahia saizi yako kwa Tigo rusha iliyorahisishwa mtaani kwako. Tigo hivi tumetoka bebi, kunashunasikilizia nasubiri sina Frenki hapa, ana pesa yangu inaambia atantumia SMS tena. Ndugu mteja, umejishindia shilingi 500 kwenye promotion ya testi Zari. Zari imetiki. Baby, nani mkumbia vingi? Tupia vitu, mama, tupia vitu. Huyo Frenki tayari amesha kucheki mara hii. Achana na Frenki, mama, testi Zari ya Tigo. Amesema? Kuanzia shilingi 1000 hadi shilingi 500 kutolewa papo hapo kila siku, huku pesa taslimu za milioni 1, milioni 10, milioni 20 zitatolewa katika draw ndogo ndogo, wakati jackpot yenyewe ya shilingi milioni 200 kutolewa kwa mshindi ikifika ukingoni. Tuma neno Zari kwenda namba 1555 kwa testi Zari wako. Nani nazungumzi? Lazima nifute TFF. Ni maumivu. Watanzania, mnipe ridhaa yenu nikafute TFF, ndio natuletea migogoro. Yaani chakula tarehe 8, 18, 28 Septemba. Lakini chanzo ni wao. Na sisi pia 2, 12, 22. Hawa watu. Hizi timu zetu zisingekuwa na migogoro. Kila siku tunasikia migogoro. Unaenda kumweka mtu ajue hata mpira, mara migogoro na wachezaji, mara migogoro na wachezaji. TFF ndio chanzo. Vipi ndio? Akikizi, akikizi, akikizi. Mpili yes, michezo mchanganyiko hii hapa bado.